Rafa anapunguza idadi ya watu, kishaacha wawili. Kunataka ende mwenyewe tu akaigomewa, kwa uwezi kupita tu. Haya, Paul Godfrey pamoja na Adeyum Saleh, mmoja ndo atapiga free kick ile. Adeyum kwenye nyavu. Nilipokuwa nikitaja wale wapigaji wazuri wa maeneo yale, wa kwanza nilianza na Adeyum Saleh, nikasema ni mmoja kati ya wapigaji wazuri kwenye maeneo kama yale. Bila shaka amesema kabombe sikuangushi, usije kuonekana mwongo, watanitumbukiza kwenye nyavu. Akili 5000 abona ile itoshe, semjika toa na bastola kabisa.